Kababa. 2 hours. 1 hour. 1 second. At President 2027, mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Stephen Kalonzo Musyoka. Hata kuwe Kalonzo 10. Hata kuwe Kalonzo 20. Akuwe Kalonzo 30. Bada awezi ngowa William. Tuwagini tuku, awezi. President 2027 ni Honorable Raila Amolo Odinga. Kuna mtu mwingine? Hakuna. Kuambia Stephen Kalonzo Musyoka asimame na William Samoei Ruto. Iyo ni kama jali ya trailer na mtu wa miguu. Wacha hata basikeli mtu wa miguu. Kama Ruto alibia Raila Amolo Odinga. Sembuza Stephen Kalonzo Musyoka. Hata chukue nani? Ruto ataiba. Na sapanga. Ataiba. Tuanze kuna tuanze kudanganyana. Tuwache kudanganyana. Ndio William Samoei Ruto atoke kwa kiti. Inataka hesabu mingi sana. Sasa hivi Wakenya wanaumia. Eh, aoni. Raila amenyamaza. Sasa hivi kumpafu Raila gani amenyamaza? Wacha wewe, huyu ni Kalonzo Junior bwana. Natetea Kalonzo. Ati kila kitu hii Kenya Raila Amolo Odinga. Ati baba itishe mani. Bibi akikunyima kwa nyumba Raila Amolo Odinga. Sikari ikipanda Raila. Kila kitu Raila. Mbona sikita ongei? Raila Amolo Odinga usiongee baba, nyamaza. Nyamaza kabisa. Kalonzo ongee. Baba nyamaza. Na tunataka unyamaze. Kitambo ulikuwa na mtu, kitambo mtu alikuwa na anatengeneza saa na naishi Nairobi. Mtu alikuwa anauza njugu na naishi Nairobi. Anachoma maka masufuria. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto. Saa hii. Ukipatikana ati umefungua duka, unatengeneza saa, unalipa nao rent, hiyo ni uongo tupu. Ati unatembea na njugu kwa serikali ya Ruto, hiyo ni uongo hakuna. Kitambo. Unaambia nyumbani ati huyo jamaa anauza njugu huko Nairobi. Na nazi za mzuri. Sasa unapata mtu anatengeneza saa kwa vile usemuru. Uwezi pata saa hii kwa barabara ati daya mene, daya kunguni, daya mene. Uwezi? Kama mene ni iko njaa. Serikali vile usemuru kila kitu imepanda. Na bado mnaita jina la Raila Amolo Odinga baba. Agumu tringi nyi. Tubomanga. Ndiye kama nganga. Tubomanga. Agumu kili kibudi. Unyekonyoto. What? Wana wito. Jacob. Baba usiongee. Kila mtu acheze kwa mlango yake. Unyamaza na unyamaza kabisa. Walisema wewe. Walisema si uchawi. Ni maombi. Kama ulipiga William Samoei Ruto kura, kura maombi yenu. Sisi leo tulipiga Raila Amolo Odinga, tukule uchawi yetu. Ati kila kitu kipana Raila. Ati atishi maandamano. Na bado mnasema ati Steven asimame. Wapi? Kalonzo. Mimi asimame kwa nyumba yake kwa meza. Kalonzo atishi maandamano. Tuwaje kudanganyana? Mto kubwa itaingia kwa mtondoo. Mwenye bwana hiyo ni ndoto. Bwana nakwambia free. Root at Stephen Kalonzo Musyoka kwa president Kenya. Wallahi billahi nitaambia uchi. Nimekwambia. Kalonzo ni president. At Kenya. Wapi? Party. Republic. At sasa Stephen Kalonzo Musyoka ametoa Ruto. Ruto anabeba bag anaenda. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ati Ruto anaenda Togoi. Ati ametolewa na Kalonzo. Hiyo ni ndoto. Ya kuotea mbali. Ndio Stephen Kalonzo Musyoka akuwe president ya hii Kenya. Atangoja. Sijui. Atangoja. Na atapata. Mwambie ngoje miaka zaidi. Na hii Kenya bila Raila Amolo Odinga kwa ballot. Ni Uganda. Ati Raila Amolo Odinga yuko kwa ballot. Ati unaenda kupanga line. Hata kuna unapiga nani? Kalonzo. Unapiga nani? Kalonzo. Huyo ni nani? Huyo nani? Kalonzo angekuwa unaleta hata rally hapa. Umemaliza niongee? Ongea. Ukipona Kalonzo Musyoka ameweka meeting. Machakos. Matu. Machakos. Mwingi. Wote. Kalawa. Kikuyu. Wake kwa nyumba. Bwana serikali ya Kenya itaki mtu muoga. SK Command Center. Kenya itaki mtu strong kama hiyo mmoja akababa 1 hour.
Hata sasa subari kuje subari 200. Anatoka mbio, anatoka mbio. So, tuanze kudanganyana. Hakuna kusupport, hakuna kitu ya kupewa. Hakuna. Kwani anangoja apewe? Hakuna bwana. Anangoja apewe? Hakuna. Anangoja apewe. Baba ndakula ngumi. Mada nyingine. Mada nyingine. Mada nyingine. Mapasta TikTok. Waende wa pasta wameacha. Bwana Chira alichangiwa pesa. Pasta wote wakaona hao. Mulichanga 8 million. Hata sisi tutaingia. Nimesanga. Kwa simu asubuhi napata pasta mkubwa Kanyare anasema ati tuma flower tap tap tuma flower tap tap tuma money gun tuma lion hiyo ni Abdul Yusuf anaongea. Abdul Yusuf kama wewe ni pasta kwa kanisa ngoja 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 nyirome kwa Kiswahili inaitwa aje ngoja kondoo zako zikuje inaitwa manini tunaona vitu za aibu makondoo tunaona vitu za aibu pasta umetuangusha umeangusha watu unaingia kwa TikTok nani ukichwa ati tap tap tuma gift tap tap tuma gift baby tap tap tuma gift nani pasta mkubwa Nikimalizia mimi kama Abdullahi Yusuf hata pia mimi nitakujoin mimi kama Abdullahi Yusuf nitakujoin nitakuwa Ahmed Arwaji kitu ya kwanza naheshimu watu naheshimu Christians nitakuwa Ahmed Arwaji naheshimu kabisa naheshimu zaidi lakini mimi naweza sema hivi kitu imefanya nikatoka uChristian nikakuwa Muslim. Lakini umeswali saa ngapi? Kuna vitu zingine for example mimi sijaiona mtu Muislam anasika matiti ya bibi ya bibi ya mume wake. Na amefia anafinya. Bado ni pasta. Si hiyo ni matibabu. So kuna vitu zingine ni vitu za aibu. Na hizi vitu zote zinafanyika Mount Kenya. Pasta Kanyare mukora Mount Kenya. Nganga. Nganga mukora. Mount Kenya. Wanjiru. Maina mukora Mount Kenya. Wanjiru. Wanjiru ni mukora Mount Kenya. Mackenzie. Mackenzie. Mackenzie ni wakamu ni mkamu. Mackenzie ni mkamu bwana. Ni kizi. Pasta original Kenya ni moja peke yake. Ezekiel. Pasta original Kenya ni moja peke yake. Wanjiru. Akikwambia bibi yako atazaa. Hata kama una mimba atazaa kezo ni pasta Ezekiel peke yake. Na anamwambia Mondi. Ezekiel Odur. Umekula majani ya Ezekiel sidio? Ezekiel akura nyota. Lakini sasa hii watu waendi kanisa. Juu vitu za aibu hizo wanaona kwa kanisa. Unapata mtu amevaa skirt inafika hapa. Na pasta anashika yeye mpaka paja. Unapata pasta naomba. Nipe macho nione, nipe macho. Nana angalia. Anatoa watu yake ati msiangalie. Na yeye macho yake kutu hapo. Kwanza anaangalia kabisa, ana daradara. Tukiongea ati mnasema tunaongea mambo ya dini. Kumbafu nyinyi. Hata mimi nda watoke. Watu wachukue ongee tunikwenda kuongea. Endelea. Wewe wadogo wewe bwana, wadogo wewe.